Hii ndo michezo ambayo watoto wengi wanapenda kucheza, hasa kwa wale watoto ambao wanaishi nje ya nchi, kwa sababu wanakutana na playground nzuri kama hizi. Wanapeleka watoto, wanakutana na wengine, wanacheza. Umeona ilivyokuwa kubwa, kwa pale pembeni kuna bahari nzuri kabisa, kuna barbecue iko pale unayoiona. Kila kitu kiko kwenye mpangilio. Kwa hiyo parking kubwa ya kutosha, ni kubwa kwa kweli. Hivi ni vitu ambavyo inabidi sisi tujifunze na tufanye Afrika kwetu, watoto wanafurahi pamoja. It's nice and good. Ndege wa bahari wako kwa wingi kabisa. Nao ndege hawaruhusi kuwaua. Ukimuua mmoja kwa makusudi, faini yake ni dola 500, sababu wako hapa kama urembo. Yeah.